Sura nzuri, mnyenyekevu, anayewapenda wananchi. Lakini nawashukuru pia kwa kunichagulia madiwani wa CCM wengi katika jimbo hili. Nasema ndugu zangu, asanteni sana. Napenda niahidi kwenu, sitawaangusha. Ninaposimama hapa mbele yenu, ninaguswa na mengi ambayo natakiwa kuyafanya. Nimemwona pale mbunge cha urembo wa jimbo la Mbagala. Ninajua kwa jinsi alivyoongoza kwa kura nyingi za kunipigia mimi, na nikapata kura nyingi sana, na walijitokeza watu wengi kwenda kupiga kura. Naomba mheshimiwa cha urembo nifikishie shukrani zangu kwa wapiga kura wako. Na ningependa hata kabla sijaondoka Dar es Salaam nikafungue mradi mmoja kule Mbagala, ambapo ninafikiri nitakuwa nimetimiza wajibu wangu. Lakini ndugu zangu, ninazungumza kwa dhati kwamba nina mambo mengi ambayo nina wajibu wa kuyatekeleza katika jiji hili la Dar es Salaam. Dar es Salaam imebadilika sana. Nilikuwa najaribu kumsikiliza mbunge Mtemvu alivyokuwa akijieleza hapa. Ninyi ndugu zangu wa Dar es Salaam mtakuwa mashahidi, tuliwakosa muda mrefu wa bunge wa aina yake, na ndiyo maana saa nyingine tuwe tunajilaumu kwa kukosea kuchagua. Alivyokuwa akiomba tu pale akinyenyekea, mimi nimeguswa sana. Sifahamu hizo heka 52 ulizoziomba ni za wizara gani. Mimi ninakupa, nazitoa, kwa sababu huziombi kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba yako, unaziomba kwa ajili ya wananchi hawa wanyonge ambao kwa dhati kabisa walijipanga kwenye jua na kwenye mvua, wakanipigia kura mimi na wakakupigia kura wewe na wakawapigia kura madiwani. Nakupa hiyo zawadi ya heka 52 bure, ukaziendeleze kwa ajili ya wananchi hao. Nikitoka sijakupa, nitatoka na uchungu. Umenifurahisha sana, hongera sana Mtemvu, hongera sana wananchi wa jimbo hili kwa kufanya mabadiliko makubwa. Leo tunazungumza barabara za Ubungo, nyingi haziko kwa kujengwa kwa lami. Lakini nani angeenda kujenga barabara za lami kama hujaombwa? Walikuwa hawapo wanaoomba hizo barabara za lami. Nimeshangaa kusikia leo kwamba barabara za lami katika jimbo lako ni kilomita 5 tu. Huwezi kuamini kama palikuwa na viongozi wa bunge ambao walikuwa wanawakilisha watu kushindwa kuomba vitu kama hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana waliokuchagua wewe pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa sababu sasa nitakwenda kuangalia ni namna gani nitaongeza barabara zako humu ndani. Chief Executive wa TANROAD yuko hapa. Nitaomba ukapite baadhi ya barabara pamoja na mbunge na viongozi, alafu utaniletea mapendekezo ni ipi barabara tunaweza kuijenga kwa kiwango cha lami katika jimbo hili la Kibamba pamoja na Ubungo. Yaani nafurahi. Jamani, Dar es Salaam mmenifurahisha. Ukigeuka kule kuna Mtemvu, ukigeuka huko kuna Nzungu, ukigeuka huko cha urembo. Hii ndiyo nchi ninayotaka kuijenga. Unapokuwa kiongozi ni lazima upate watu ambao wanawakilisha watu. Usipopata connection huku, kazi haziendi. Kwani soko hili lilimsubiri huyu Mtemvu aje hapa? Lakini ni viongozi wanaojituma. Mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, mmeanza vizuri sana. Viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mjipongeze kweli. Mmeokoa maisha ya wana Dar es Salaam. Lakini pia sio uongo, mtu ukiwa na chakula chako umekificha, huwezi ukapelekea mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Dar es Salaam yote karibu ilikuwa ni watoto wa jirani.
Nikificha nitakuwa na wadanganya. Sasa mmenizalia watoto asilia. Hongereni sana Dar es Salaam. Maendeleo hayana chama, lakini lazima kiwepo na chama kinachotoa maelekezo. Haya yote yameandikwa kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Sasa unapochagua watu kama wakina Mtembo na wabunge, mkamchagua na rais, mkachagua na madiwani, mimi mmenirahisishia. Mmenirahisishia kuchapa kazi kweli kweli. Na ndio maana linapojitokeza swala la kufanya mabadiliko katika kuhakikisha mambo yetu yanafika haraka, lazima niyatekeleze. Kwa hiyo nimeanza na hili kwa mbunge wenu ambaye pia amezungumzia kuhusu maji, na watu wangu wa maji wanasikia. Nina uhakika mambo haya yatakuwa solved. Alafu unapata raha unapoombwa pia kwa lugha nzuri. Mtu unaombwa kwa kutukanwa tu, na wewe unamtukana kwa kumnyima miradi. Kwa sababu nao waomba sio malaika. Ni malaika tu anaweza akatukanwa bado akakusamehe. Lakini kwa binadamu mwenye moyo wa kawaida anahitaji kuombwa kwa unyenyekevu. Nimefurahi sana. Kwa hiyo hili swala la maji, swala la barabara na maswala mengine, ninaomba wanaohusika mwanze kulishughulikia kwa kikamilifu. Hata kama pamepunguka kiasi fulani, tutaangalia mahali gani tunaweza tukanyofua na kupeleka. Kwa hiyo ni waombe wananchi wa Kibamba, hamkukosea, tembeeni kifua mbele. Kibamba oye! Ubungo oye! Ndugu zangu wa Ubungo, leo nimekuja kwa kazi hii. Niseme ukweli, nimeshangaa Jafo kuandika stendi hii kwa jina langu. Kwa sababu angeandika Jafo stand, kwani kuna ubaya gani mzalamu na mkwere jina likaitwa hii stand? Sifurahii sana majina yangu kutumika, kwa sababu wanaogopa kitu kimoja. Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge. Nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo. Lakini mara nyingi sina uhakika hapa vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze mheshimiwa waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Stendi oye! Yaliyomo humu, kuna ofisi ya immigration. Ofisi ya immigration hamsaidii machinga. Kuna hoteli. Inawezekana machinga hata ingia mle kwenye hoteli. Kuna gesti. Inawezekana machinga hata ingia mle. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo sina uhakika vitawagusa namna gani hawa watu. Sasa nitoe wito kwako mheshimiwa waziri na mkurugenzi. Mmenipa jina, mimi goja nilikubali kwa ajili ya kuwatetea hawa watu. Na mimi nataka niwaambie, nataka niwe balozi wao. Sasa kama mnataka hivyo, nataka hii stendi itakapoanza hawa wa machinga wasifukuzwe kwa sababu ni kwao. Wananchi hawa wanyonge wasifukuzwe, muwatengenezee utaratibu
Kwa sababu kama kuna mabasi 3,000 yanaingia haya na yatakuwa yamepakia abiria, hao abiria wakanunue chakula kwa wamachinga. Wenye hela nyingi ndio waende kwenye hoteli, lakini hata mihogo ya mamalishe na inunuliwe, viazi navyo vinunuliwe, matikiti maji nayo yanunuliwe. Hiyo ndiyo itakuwa ni serikali inayojali wananchi wake. Hii serikali ninayoiongoza ni kwa ajili ya Watanzania wote na hasa wanyonge. Nitaomba waziri na mkurugenzi na watendaji wote wanaohusika, wananchi hawa waruhusiwe, lakini pia muendelee kutengeneza mbinu mbadala baadaye za kupanua maeneo mabasi hata yanapokuja, au mtu mwingine anakimbia hata pembeni pale ananunua bidhaa zake anapanga. Hapo ndipo tutakuwa tunajenga Dar es Salaam yenye upendo isiyo na ubaguzi wa mtu yoyote. Ni matumaini yangu baada ya stendi hii kuanza kutumika, wanaohusika wote na stendi mtajenga utaratibu ili watu kweli wanaokuja kufanya biashara waweze kufaidika na stendi hii. Faida isipoenda kwa wananchi wanyonge, hakuna sababu ya kuwa na stendi na hakuna sababu ya kutoa bilioni 51.1 kwa ajili ya wananchi wanyonge. Kwa hiyo mheshimiwa waziri, kama nilivyosema, ungeita hii stendi Jafo au lolote jina, mimi wala nisingejali. Lakini umetaja jina Magufuli, wafa. Nasema uongo ndugu zangu wa machinga? Au hamtaki kufanya kazi hapa? Ninajua hii ni challenge kwa viongozi. Mtaanza kujiuliza hapa tutafanyaje. Uongozi ni pamoja na kutatua challenge. Kwa hiyo mjipange, mpige bongo vichwa vyenu, ni kwa namna gani watu wenye biashara zao na wengine wana vitambulisho vya wajasiriamali, kwa maana nyingine wameshalipa 20,000 zao, ni lazima nao wafaidike na hili soko jipya. Na ninafahamu mimi nimezaliwa kijijini, mabasi yanaposimama, mtu mwingine anataka kuuza muhindi ataenda dirishani atanunua. Inawezekana mtu mwingine hataki kuteremka kwenda chini akanunue vyakula vya shilingi 500. Hawa wa machinga watafaidika na hizo fedha, zitaenda kwa wananchi na kuhudumia watoto wao na familia zao. Mheshimiwa waziri, mwaka jana nilikuja hapa pamoja na rais wa Malawi. Siku hiyo sikufurahia kwa sababu hata gharama ya fedha za ujenzi zilizungumzwa nyingi, ziliongezeka karibu bilioni 20. Leo umezungumza juu ya bilioni 50.95. Nataka niseme kwa dhati nimefurahi na nawapongeza sana mlioshiriki, kwa sababu tunaweza tukaona value for money. Lakini mmeeleza pia mkandarasi ataendelea kukaa kwenye site kwa mwaka mzima akirekebisha matatizo mengine madogo madogo yatakavyokuwa yanajitokeza. Hiki nacho ni kizuri. Ninachowaomba wahusika wa jiji, uongozi wa wilaya na wa mkoa, na ndugu zangu wa Tanzania watakaofaidika na hili soko, tujipange vizuri kulitunza. Nitashangaa sana siku moja nikija nikute stendi hii imechafuka, nikute stendi hii imeandikwa maandishi, nikute stendi hii haitamaniki. Na wakati mmeshaeleza stendi hii itapokea magari kutoka nchi jirani, yapo magari yatatoka Zimbabwe, yapo magari yatatoka Malawi, yako magari yatatoka Kenya, yako magari yatatoka Uganda na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo ni stendi ya kimataifa. Kwa hiyo sura ya stendi ya kimataifa lazima iendelezwe hapa. Kwa hiyo ni waombe viongozi pamoja na wananchi kwa ujumla, tutakaotumia hii stendi tuitunze. Wanasema kitunze kidumu. Na kwa hili mimi nina uhakika tutakuwa tunajenga Tanzania mpya. Nani alitegemea Kibamba huku Ubungo pawe na stendi nzuri kama hii? Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa stendi ya namna hii. Miaka 60 tangu tupate uhuru
hapajajengwa flyover kama ile ya Kijazi. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa kama flyover ya Mfugale na kadhalika. Hatujanunua ndege miaka yote. Hatujatengeneza leli ya kisasa ya kutumia umeme. Mabarabara zaidi ya kilomita 3500 ya lami na kadhalika. Ninachotaka kusema Watanzania, msitembee wanyonge. Tembeeni kifua mbele kwamba tumeweza na Tanzania ni taifa kubwa. Na tumeweza haya kwa ujasiri mkubwa wa kujitegemea. Tanzania ni taifa kubwa, ndugu zangu. Ni taifa lenye uwezo. Na ndio maana linaweza likatoa bilioni 50.95 kujenga stendi kama hii. Zimejengwa stendi kila mahali. Paka Katavi kuna stendi. Dodoma na maeneo mengine mbalimbali. Huu ni ujasiri wa matumizi bora ya fedha zenu wananchi. Zinatengenezwa barabara. Ile barabara ya njia nane tuliomba wafadhili waijenge. Wakatuliingia. Kapewa masharti karibu miaka 3 tunafuatilia. Nilimuita Mfugale nikamwambia sisi hatuwezi tukajenga hii. Akasema tunaweza. Nikasema tangazeni. Kilomita 20 sasa zinajengwa. Nikamwambia tena hizo wanazotaka kutusaidia ni njia 4. Sasa tandika mara 2 zaidi njia 8. Ili hasira yangu waipate kabisa kwa nguvu zote. Leo njia 8 iko hapa. Tanzania inabadilika. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikiwaomba viongozi wenzangu, tufanye mambo. Ninafanye halafu kosee kuliko kutokufanya. Tutafanya mabadiliko makubwa katika nchi hii. Hakuna miugiza katika maendeleo. Miradi hii inayopatikana ni kwa kuamua. Usipoamua huwezi ukafanya kitu. Hata ukiwa wewe katika maisha yako ya nyumbani ya kawaida umepata vihela vyako unasema hivi havitoshi, ngoja nikusanye mpaka ziwe nyingi, hutajenga hata kibanda. Ni kuamua. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha mradi wa Stiglas Gorge. Ulipigwa vita sana. Fedha ni zetu lakini wanatupiga vita. Pesa hawatoi wao lakini unapigwa vita. Lakini tuliamua kwa ujasiri mmoja kwamba tunajenga. Tumepeleka pale trilioni 6.5. Ni kwa sababu tunataka kila mahali pawe na umeme wa kutosha, alafu tuwauzie wengine umeme. Hawakuamini kama tunaweza tukajenga mradi mkubwa wa namna hiyo. Trilioni 6.5 umejengwa. Tukasema Tanzania hatuwezi watu wakawa wanaenda Ulaya wakaone treni za umeme, wanaenda wanarudi. Nikasema treni za umeme zinakuwa hapa. Tumetangaza tenda trilioni 7.02 inajengwa. Na imefikia 100%. Kwa hiyo ni hivi karibuni watani zangu wa Zaramu na Wakwere mtaanza kutembea kwenye treni inayopelekwa kwa umeme kwa spidi kubwa. Mjichunge tu msitapike kwenye treni. Wazaramu oye. Lakini haya ninayotaka kusema ni kwamba Tanzania tunaweza kujenga treni kutoka Dar es Salaam Dodoma. Na sasa tumeshatangaza kwenda mpaka Mwanza. Si kitu kidogo. Ni lazima tujivunie ushindi huo katika maendeleo yetu. Tanzania hii dhahabu zilikuwa zinaibiwa tu. Wanasomba watu kama chakula cha kichaa. Wakati tunaingia makusanyo kwa mwaka ya madini yalikuwa bilioni 198. Leo ni bilioni 528. Hizi fedha ndizo tunaziweka kwenye miradi hii. Mnapoona hii miradi inaenda ni kwa sababu ya fedha zenu wananchi. Mimi ni mtumishi wenu tu. Ni wajibu wangu kusimamia hizi rasilimali kwa faida ya Watanzania. Tunapopata fedha za kupanua bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara kwa mapesa mengi mabilioni, trilioni 1.2, fedha ni zenu. Tunapoamua kujenga barabara za Dar es Salaam kwa zaidi ya trilioni 1.2, kila mitaa ukienda Sinza barabara, ukienda wapi paka barabara za vichochoroni zikawa zimebaki tu za Ubungo kwa sababu hatukuombwa. Walikosa mtu wa kuwaombea kwamba tunaomba barabara hii.
wakati wenzao wakigawana kwenye miradi hawapo. Kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa Ubungo, majimbo yote mawili, Ubungo na Kimamba, kwa kufanya mabadiliko makubwa. Matokeo yake mtayaona. Ninawaambia ndugu zangu, matokeo mtayaona. Kwa sababu katika miaka yote mitano tulitengeneza kabarabara haka, ka kuteremka chini kule. Nikasema hebu tuwasaidie hivi nao wanapita. Kwa sababu hawajakuomba. Leo ninyi mnaomba, na mfano mmeiona hapa. Kijana mnyenyekevu, mpore. Lakini haya ndio mabadiliko tunayoyapata na tunayoyataka katika taifa hili. Unaingia kwenye mkoa unafurahi. Sasa hivi ukienda kila mahali ni raha tu. Ukienda Kinondoni ni raha tu. Ukienda Mbagala ni raha tu. Ukienda Ilala ni raha tu. Ukienda Kigamboni ni raha tu. Kuna mradi mpaka wa umeme wa megawati nyingi tu umekaribia kuisha. Ni kwa sababu watu wanaomba na wanajua ilani ya uchaguzi imezungumza nini kuhusu maendeleo ya kila jimbo. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi wenzangu, mmeeleza hapa patakuwa na mabasi 3,454 yatakayokuwa yanahudumiwa, na patakuwa na magari mengine mabasi 1,000 yanalala hapa na kuegesha magari madogo madogo 280. Nina uhakika patapatikana pia mahali pa kuegeshwa hata bodaboda za wananchi wa kawaida. Kila tunapojenga watu wa klasi fulani, tusiwasahau watu wa klasi ya chini. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa Watanzania wote. Kama kuna hoteli za wakubwa zimejengwa pale, hoteli za mamalishe na babalishe lazima nazo ziwepo. Kama kuna maduka makubwa wanaotembeza kifuani au wapi, nao lazima yawepo. Kama kuna uji unanywewa kwenye hoteli huku, uji wa kwenye sufuria wa mamalishe unaopikiwa na kuni ambao ni mtamu zaidi, nao lazima uwepo. Kama kuna mananasi yanauzwa huku yamewekwa kwenye sahani za vioo, lazima mananasi yaliyokatokata na kuweka kwenye sufuria na kuna mti wa kuchomea ili kusudu yale, nayo ya lazima yawepo. Hapo ndiyo tutakuwa tunajenga Tanzania ya Watanzania wote. Mungu ametupa Tanzania hii, ni lazima tufurahi wote. Na nilipokuwa nikitoa bilioni 50, sikusema ni za watu fulani tu. Na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri, hili kalisimamie, kwa sababu ninafahamu sana tunapomaliza kujenga majengo, wakati wa kugawana panakuwepo saa nyingine madalali. Ninyi mnapanga huku, madalali nao wanapanga wao. Sitaki nione dalali anayewadhulumu wananchi hapa. Nataka kila mmoja faidi na matunda ya Tanzania. Ili stendi hii ya mabasi 3,400 na kitu ilete faida mpaka kwa mtu wa maisha ya chini kabisa. Ndugu zangu wananchi wa Kibamba, Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, leo ni siku ya furaha. Nina raha kweli ndugu zangu. Kwa hiyo napenda tena nichukue nafasi hii kuwapongeza. Ile ardhi ni ya watu gani? Wizara ya Kilimo. Ndani ya siku tatu Wizara ya Kilimo wao wamehendo hati. Process ya Wizara ya Ardhi ifanye shughuli zake kabla ya wiki haijaisha Ijumaa, na Mheshimiwa mbunge na kamati yake na watu wake wakabidhiwe hiyo hati waisimamie. Ila mkaiendeleze kwa faida ya wananchi wanyonge. Kama mnatengeneza mahali pa kuuza mamalishe, mamantilie, mimi sina tatizo, ili mradi ikaguse wananchi wa eneo hilo. Ndugu zangu, makaribisho ni mazuri na mimi nimefurahi. Ningependa angalau kila jimbo nilitembelee, lakini nitakuwa nakuja taratibu. Yale nitakayokuwa nakwama ninarudi tena siku nyingine, kwa sababu hapa Dar es Salaam nitakuja, lakini nitakuja tena siku nyingine
nizungumze hata na kamati ya siasa ya mkoa na za wilaya katika Dar es Salaam, ili nipate muda wa kusikiliza na kupata ushauri mzuri kutoka kwao. Ninawashukuru sana ndugu zangu, sana. Tutunze hii stendi vizuri, mabasi yaendeshwe kwa raha, isiwe chanzo cha ajali. Vyombo vya ulinzi na usalama nao mkasimamie usalama, usalama wa vyombo pamoja na usalama wa raia wanaotumia stendi hii. Baada ya kusema haya ndugu zangu, Mungu ibariki stendi hii, Mungu wabariki wote watakaotumia stendi hii, Mungu ibariki wizara pamoja na waziri wake na katibu mkuu wake na wakurugenzi wote waliosimamia ujenzi huu. Ninampongeza contractor na consultant ikiwemo chuo kikuu cha ardhi kwa usimamizi mzuri. Hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa Februari 24 mwaka huu 2021 akizindua kituo kikuu cha mabasi cha kimataifa kilichopewa jina lake la Magufuli, Mbezi Louis, jijini Dar es Salaam.